a Kristo bakanise Rehoboth bali batungiritwe ni muthuri wa maguta Pastor Moses Kamande chief guest lwaye kikiatho getu kia ntukuwe na lwa everage wetu haeli anatoa ndewa tutembelethe ntukuwe na lwa betikili mkenga kendeo Kristo Bwana Yesu asifiwe. Very special together as two Maranatha go amen. They were Maranatha to shock amen. Maranatha amen. Kacho kirimo nya murugo kago anjira moya sana to bona bompa na fasi. Tio to boka wainda munto nto aoni. Kona kanya kiki ngono nokia no tia ki. Endira kinya mutumeria endelete. Kumba kuintrafti ntomeri, kila ndebo waliria. Kacho kile burungu kago na ntubo ntubo. So kile ndebo ilanto pa Rehoboth, kanisa ya Rehoboth, ndebo endrethi. Ndebo ndo ntubo ato waomba kuru na mwashiko ndani kilo karizo. Ndebo ule kanisa ya Rehoboth, personal elona ni Muthuri, ino ntumuru na pete neema. Ngeza ndia electric engineer. Ndebo ule hapo watu kubwezi wiring, kanisa ya permanent. Kondo na ni Muthuri. Kuna lakini nitaka kuwevia wiring na nikaribia ntuku yote ya sio kia dri kiomia bakisha ya kwamba kuwevia kanisi wiring yote. Na hilo sikia lisao ndugu zanguni, maana mimi nimekuwa mtumishi na nikiahidi kitu lazima niweze kutimiza kwa uwezo wangu. Kati wa kilimuru mkazo mbwena pende neema ni director of communication Gembe Central. Yesi tiunde sini ya sekretari Gembe Central. Brother, mwana na ambele teruwa lebo ina second anniversary. Na ambele andisi yominki nye. Hata asubu nilipigia mchungaji, nikawewa na kucha kanisa yenu. Na nimejisatiti vya kutosha, angalo nifike niweze kusharika mbaraka pamoja na nyini. Na mchungaji wakati napo kucha kekao kama hiki, mara mingi sitamani kuongea maendeleo maana ni kanisa. Sitamani kuongea siasa maana ni kanisa hii. Nitatamani nisikie kwenu, hili angalau niweze kumweleza mheshimiwa yanayowafaa ninyi na ambao mnayohitaji. Kwa hivyo nitakuwa pamoja nanyi mwangalau kadiri banda. Lakini mbetegeriba hiyo ntukumo kwa kokoni wa leo ndo tutaiba atu yetu tukoromba kula katani katori tini. Ntupambele antupetu itukoromba kanisa. Etu watie ndo eratu enyo ndo enene ya kintugita wabangi na unyi manchovi. Kwa hivyo kanisa ekaloiri ya Bob. Kwa niaba ya mheshimiwa ndani kilewa karizo, na waombeni tafadhali mtusaidie katika vita hii tunayo. Hii vita ni kama vita ya kiroho na inahitaji wewe na inahitaji mimi ili tuweze kushinda. Na hivyo mtoto waombea Bwana Nkunja towa keki ya kokinyare ku kato kaenda tule Gembe Central wewe ku bangaros wewe ya kuomba matiko banga madiko. Tafadhali nikuwe tena kwenda mtu kwa wale idhanu elesi wananchi umumboke dhomo na soga discourage drug abuse. Kena dhiguru yetu na Gembe Central yombo kura. Nsoke mbuwa mtubele wapendo wale mwishimu na nikilo kwa hivyo kura. Na hivyo kuona ati mamina wabudi tiranguwe. So far, antupaki bukoni wa uginyanga lami. Alaba atura bakire ya ati. Atu etirete antupaka bukoro. Ito pa ni nove tiranjirela. La ito ibolo nebo ambasa yisetula ya nile nangire uwasi noti mututo nebasa yobonga mutu apulaite. Kwa hivyo yomba ya wala kuinishia. Wapendwa. Tuendelee kuomba na mheshimiwa ndani kilio karibu, tuendelee kumsupport na maromba na said rest on the kuona support na uende wa ofisi yako na direct communication ni open. Ndigira dimbo utuko kwa namba zenya. Ndigira ongea mbenda. Mbele sasa bio kwa ni Kalui. Nani got upon that issue kwa mheshimiwa atu yete authority na honor. Bwana Yesu asifiwe. Tukiri ni kuomba tu vigiri tumeni tuli amoe na Mungu vile ndio leo tutaimba tuko pamoja na yeye mpaka mwisho wa ibada siku ya leo. Asante sana.